Karibu ukae, utakunywa nini? Kuna shida gani? Tufaa alianguki mbali na mti wake. Na wewe ni kama baba yako, alikuwa mwizi. Kweli? Umekuja hapa nyumbani kwangu kutukana? Nimefikiria sana kuhusu ile jambo. Na sijapata suluhisho lolote zaidi ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Kwa hiyo unataka kuondoka uniache mimi? Sina cha kufanya, Shaira. Ni matatizo gani ambayo mnazungumzia? Sijui, lakini nilikuwa nataka kuongeza kiwanda cha mtoto kwa sasa. Sijui ninachokifanya hapa sekunde kwa ndani. Hivi unaupuzo ina gani? Ninachokifanya sio sahihi. Nifungulie. Huu ni ukatili, fungueni mlango. Tafadhali nifungulie ni mlango. Mlango. Mlango unafunguka. The Hajj Nouman Family. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.